impact ya wachezaji au coaches wawakilishi ambao wanaenda kwenye BWB baada ya BWB ikoje? Yeah, kuna msemo wanasema kwa Kiingereza kwamba you don't go you don't know. Haina maana ya moja kwa moja kama neno la Kiswahili kwamba usipoenda basi ujui. Maana yake kubwa ni kwamba unapoenda unapata kuona na unapata kujifunza. Kwa hiyo kusema kweli imekuwa ni mafunzo makubwa sana, na bahati nzuri tumerudi, tutakuwa na mafunzo hapa ambapo wachezaji hawa wa Jessica na Atiki ambao tulikuwa nao watafanya mafunzo ya kile walichojifunza kwa wachezaji wa ligi yetu hapa ya Junior NBA. Kwa hiyo tutakuwa na top 100 players au wachezaji 100 bora ambao watapewa mafunzo hapa ya siku moja na Jessica na Atiki. Hiyo ni katika kuhakikisha kwamba wana wapa wenzao nini walichojifunza. Sasa katika nchi kuwepo pale tu inakuonyesha ni jinsi gani ya kuorganize mambo katika level kubwa au level ya kisasa zaidi. Kwa sababu pale kuanzia tu kwamba kuanzia huduma mnazopata, cha kwanza tu ni kwamba wachezaji wote kutoka nchi zote za Afrika wanalipiwa kila kitu. Napoongelea kila kitu, labda visa tu ndo wanajilipia wenyewe. Lakini analipiwa usafiri wa ndege wa kwenda na kurudi, anafika pale anakaa kwenye 5-star hotel, kuna ulinzi wa NBA security pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani unajikuta huko kwenye standard kubwa. Kwa hiyo inahamasisha sana kwa sisi tuliofika pale. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba tunajifunza mbinu mbadala. Kwa mfano, nimebahatika kufanya kazi na coaches wa NBA ambao unapoongea nao unajigundua tu kwamba da, sisi tunavyofikiri katika hili ni tofauti, wenzetu wana kitu kingine wanachofikiri. Kukutana tu na wale wachezaji na kubadilishana mawazo, ambapo ndio na wachezaji wetu nao wanapata nafasi kama hiyo, kwa kweli ni kitu kimoja kikubwa sana, na inakuweka karibu na viongozi wakubwa wa mchezo huu kwa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ukitumia vizuri kusafiri kwako kukutana na wale watu inafungua milango mingi sana. Kingine ambacho ni kikubwa sana ni kwamba wale kunapokuwa na mafunzo kama hayo, ina maana wale ma scout wa mpira wa kikapu duniani wote wanajaa pale. Kumbuka tu ni mafunzo ya wachezaji bora wa Afrika ambao wana umri kati ya miaka 16 na 17. Kwa hiyo wale ma scout wanakuja kuangalia nini cha kuendelea. Kwa mfano naweza kuongea kitu kimoja ambacho nimekipata majuzi hapa. Chukua tuko kwenye tunasema ni reception gala, na bahati nzuri kuna scout mmoja ambaye anatoka Marekani ambaye alinifuata, na bila mimi kujua, bila kumfahamu tu alikuja akaniita, "Coach Bahati, habari bwana, mimi ni scout wa NBA na nimewaona wachezaji wako wawili wanaendelea vizuri. Vipi Tanzania, kuna prospectors wengine zaidi ya Hashim na hao waliokuja hapa?" Sasa unakuwa ni kwamba unajikuta umejiweka katika position nzuri ya kumwelezea mtu nini kipo Tanzania, kuendelea kumhamasisha. Na sitaki tu kuliongea sana, lakini na uhakika kabisa kwamba ataendelea kufuatilia, na tumekubaliana naye kwamba tutakutana tena kwenye Giant of Africa apate kuona wachezaji wengine wa Tanzania ambao nitaenda nao kule Kenya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unapata connection nyingi zinazotupelekea karibu na yalipo mafanikio. Nafikiri hiyo ni faida moja kubwa sana. Na kama kocha unajifunza vitu vingi, Kama wachezaji, kwa kweli unaenda unaona mchezaji anavyopata kujiamini. Kwa mfano kama Jessica alienda mwaka jana, kulikuwa na vitu ambavyo hajavizoea. Kwa hiyo kulikuwa na ule uoga, ugeni wa mambo, lakini mwaka huu ameenda kuanzia siku ya kwanza yuko kwenye confidence 100%, na yeye ndo anakuwa na dictate teams kwa wenzake. Kwa hiyo ndio kitu kilichompelekea kuchaguliwa kucheza kwenye All Star. Sasa nikimwongelea Atiki, unakuja kupata sasa faida ya kila ambacho tunakifanya. Ukiangalia kwamba kwa mfano kama Atiki ndo mara ya kwanza anapanda ndege, ndo mara ya kwanza anaenda nje ya Afrika, ndo mara ya kwanza anafika sehemu anapewa full kit kuanzia kiatu, jezi mpaka yani kila kitu yani, umeelewa? Ndio mara ya kwanza Atiki anapangiwa ratiba kwamba unaamka saa fulani, muda fulani utabidi ni utakuwa na breakfast, muda fulani ni wakati wa ukishafanya mazoezi, umeleta nguo zako zinaenda kufuliwa na utakuja kuzichukua pale muda fulani. Anafundishwa jinsi ya kukaa kwenye umati wa watu, anafundishwa jinsi ya kujibu maswali. Kuna
vitu vingi sana wanajifunza kwenye ile kambi. Kwa hiyo yani mpaka naongea hivi vitu wakati mwingine ili tujaribu kupata ile picha ni kwamba anapoenda labda wamemaliza mazoezi anaenda msalani unafika kwenye ni level kubwa sana yani ambapo unakuta kila kitu kiko kule bafu taulo nini ni vitu ambavyo kwa wachezaji ni treatment ambayo wachezaji wengi sana wana ni ndoto yao kufika katika level hiyo. Kwa hiyo utakuta kwa jinsi nilivyomwangalia Atiki alikuwa ni kama amepigwa ile tunasema culture shock. Sawa, na naamini kwamba hivi alivyorudi hapa atakuwa ni mtu tofauti sana kwa sababu ataendelea kupata tamaa ya kupata zile huduma na motivation kubwa ni kwamba fanya mazoezi ili ufanikiwe. Jessica tayari kitendo cha yeye kucheza kwenye screen kubwa dunia nzima inamwangalia afu unamuona ana confidence na ni mtoto wa kike. Kwa kweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana na nafikiri tutajitahidi angalau tupate clips za kule tuje tuonyeshe hapa ili kuendelea kuwa inspire watoto wengine wa kike kucheza mchezo huu.